mi ni moja kati ya rappers wachache ambao wana shabiki ambao wanawapenda sana. Yeah. Athari gani ambayo umeipata labda baada ya kuachia hii ngoma? Ni kipi ambacho kimekutokea? Maana tunajua bwana wewe ni mzee mara uko huko Central. Hii umepata tukio gani ambalo baada ya kuachia hii ngoma? Ni changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi kwa sababu unapokuwa mkweli sio kila mtu anapenda kusikia ukweli. Unaoambia ukweli sio kila mtu anapenda kupokea huo ukweli ambao unawaambia, na kila mtu anakuwa na wasiwasi. So nimekuwa nikiishi kwa Machale sana. Sijazoea kutembea na mabouncer, bodyguards, lakini sometimes inakuwa inanibidi. Kushinda jana nilikuwa Mwanza, kidogo nilipata shida ya polisi huko na kule, but nilikuwa makini. Nikawa huru. Nafikiri kuna vitu vilitokea ambavyo vinipa wasiwasi kidogo, lakini kufuatana na kile ninachokifanya niliamua kuwa very smart ili lisije likatokea lolote, na baadaye nikawa niko huru na nimerudi, nimekuja kwa jamii. Asikurudishi nyuma kuacha kuisemea jamii. Never. Kitu ninachoambia hata Watanzania wote, hata siku nisipokuwepo, kama kuna vitu vinawakwaza msiache kuongea. We need to talk ili watu warekebishe, vitu viende sawa. Tukiwa watu ambao wote ni waoga, tunakoenda kutakuwa sio kuzuri kabisa. Tukisema wanasikia, lakini tukikaa kimya kwa uoga wanaona maybe wanachokifanya ni sahihi. Umeelewa? So nawaambia na wengine, tuzungumze, tuseme kwa uzuri, kwa ajili ya kujenga. Anayependa ukweli, anayejua nini maana ya ukweli, hawezi kulichukulia kwa mantatizo. Okay, basi kama tungekuwa ni vitu ungekuwa ni sterlingi, lakini na desturi pia ya kuweka sawa wasanii wako wanapokosea. Hii pia imekuletea athari gani kati ya ukaribu wako na wasanii wengine? Mimi nikiamua kuongea langu, I don't care nani atachukuliaje. Huyo ndo naye ametega. So kwangu hiyo haijawahi kuniletea shida, sijawahi kuwaza. Kikubwa huwa na stick kwenye kile ambacho nakizungumza. Kama ni point, ni point. Wewe ukinichukia kwa sababu nimekwambia ukweli, hilo ni tatizo lako, sio la kwangu. Roma umeonekana ukitetea sana jamii. Roma sasa hivi amehamia nchini Marekani. Una lipi ambalo unaweza kumwambia? Arudi kwenye nchi yake, aendeleze harakati pamoja na rais wa kitaa, ama nini ambacho unaweza kumshauri? Roma